1, 2, 1, 2, 1, 2. Are you ready? Yeah. Aya, rudi nyuma, rudi nyuma. Na hatuanzi hapo, tunafuata rini, mausio. DJ, are you ready? Your position. One more time. DJ after hapa, unanipeleka Kikale, Lingala. Tutakula tu. Sawa? Alafu, tunaenda Jamaica, sio? Kirumi. Are you ready? Lakini before tuende Jamaica, atupatie kamugidi kamoja, sindio? So my DJ, jua vile utajipamba, sio? DJ. DJ. Aya, kila mtu, angalia side ya right huko, oh, side ya left. Unaangalia huko. Aya, DJ akiwachilia, unaruka to the right. Are you ready? Yes. Aya, awa watoto waki wasonge. Tufadhali,